Hello, hello wapenzi, mambo vipi? Karibu sana Mishono Mipya, mdada mrembo, mdada unapenda fashion. Karibu tuangalie mishono mizuri, design pendwa na classic kabisa. Wapenzi watazamaji, mashabiki zangu ninawapenda sana. Karibu tuangalie kwa pamoja style pendwa nzuri na classic kabisa za mishono yote mipya na uko imetoka kila siku. Tafadhali subscribe mpenzi mtazamaji kama bado hujasubscribe. Ndio mara yako kwanza unakutana nasi katika channel yetu ipendwa, subscribe na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe. Ili kupata taarifa kila tunaposhare video mpya na nzuri kabisa classic za mishono yote mipya inayokuwa inatoka kila siku. TikTok utatupata kama tia hoodies halo 4, pia Facebook group utatupata katika group letu la mishono mipya vitambaa. Karibu sana na tumaute njoo kuangalia video hii, tafadhali angalia hadi mwisho. Comment hapo chini kwa maoni au ushauri na wengine waweze kuona. Enjoy.